Ndugu mtazamaji, karibu katika darasa la muziki kwa waimbaji, na leo ni sehemu ya tatu. Sehemu ya pili tulijifunza kuhusu staff ama stave, ambayo ni mistari mitano yenye nafasi nne zinazotumika kuandika muziki. Muziki huandikwa kwa alama maalum ziitwazo nota ama noti, na alama hizi huwakilishwa kwa herufi. Leo katika sehemu ya tatu tunajifunza kuhusu clef. Clef ni alama. Na katika muziki tuna alama mbili kuu. Ya kwanza huitwa G clef ama alama ya G. Utaona katika skrini yangu kwenye staff namba moja nimeandika G mwanzoni kabisa kushoto. Hii alama hutumika kubeba sauti nyepesi ama sauti nyembamba. Kwa hiyo, kwenye staff namba moja, tunategemea kuona sauti nyembamba ama sauti nyepesi. Na kwenye mazingira ya uimbaji wa vikundi ama kwaya, pia tunaweza kusema ni sauti ya kwanza na sauti ya pili. Lakini tukiangalia chini hapa, pia tuna staff namba mbili. Staff hii inabeba sauti nzito. Na kwenye kwaya, tunaweza kusema ni sauti ya tatu na sauti ya nne. Ama mara nyingi sauti zinazoimbwa na wanaume. Hapa tuna alama tofauti kidogo na ile ya kwanza pale juu. Alama hii huitwa F clef ama alama ya F. Ndugu mtazamaji, hizi herufi F na G ni herufi zinazowakilisha sauti fulani ama kimo fulani cha sauti. Kimo cha sauti huandikwa kwa herufi ili iwe rahisi kwa mwanadamu kuweza kukumbuka, kama nilivyokuambia hapo kabla. Hivyo basi, katika staff namba moja, hapa kwenye alama nyekundu nilipoweka mshale wangu sasa, ndipo chanzo cha hii alama ya G ilipoanzia. Na ndiyo maana imeitwa G clef. Ikimaanisha kwamba katika mstari wa pili kutoka chini kwenye staff namba moja, ndipo kwenye pitch ama kimo cha sauti kinachoitwa G, ambacho baadaye tutajifunza kukitafsiri au kukiweka kwenye sauti. Vivyo hivyo kwenye staff namba mbili, mwanzoni kabisa kushoto kuna herufi F. Herufi hii pia inamaanisha kimo cha sauti ama pitch iliyopewa jina la F. Ukiangalia pia utaona sehemu hii ninapoweka mshale wangu sasa, kuna doti nyekundu ionyeshayo mwanzo wa hii alama ya F. Na ndiyo maana basi alama hii ikapewa jina la F. Maana yake ni kwamba sehemu ambayo kuna chanzo cha hii alama ndipo kwenye sauti ama pitch inayowakilishwa na herufi F. Ndugu mtazamaji, nikukaribishe kwa maswali au maoni kuhusu sehemu hii ya tatu, lakini pia kuhusu darasa hili la muziki kwa waimbaji. Nikukaribishe katika sehemu ya nne, ambayo nitakuelezea zaidi kuhusu alama hizi, lakini pia tutajifunza na noti za muziki. Asante sana kwa kuwa nami.
nakutakia jioni njema.